pigania ama tukupige. Tuogopi kuongea? Wakati wa kudanganya, wakati wa kudanganyana uliisha. Na wewe mwenyewe kwa kampeni zako nikikumbuka ukikuja eneo la Kware ulituahidi mengi. Tuna nini? Majonzi, machungu, mili inanikera. Hainifurahishi. Nikiangalia pale hivyo industrial area hapo public works, kuna crane zimelala hapo. Tayari tushapotesha maisha. Tayari tushapoteza maisha. Bado tuna risk. Angalia mwenzangu pale chini, ana risk maisha yake kusaidia yule mwenzake aliyekufa. Sawa, swali nitakuuliza bila uoga rais, na siogopi kuangalia machoni na kuuliza. Leo ni hawa, kesho ni zizi. Kaliba zenyu tunazo. Yeah, tuko hivi. Na ndio hizi. Na ndio hizi rais. Imetosha. That's enough.